Mungu ni chanzo cha hekima na maarifa, kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Kwake Bwana kuna uzima. Mwenye hekima hujitenga sana na uovu, ni mwaminifu. Enenda pamoja na wale wenye hekima, utakuwa mwenye hekima. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima na maarifa, kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Kwake Bwana kuna uzima. Mwenye hekima hujitenga sana na uovu, ni mwaminifu. Enenda pamoja na wale wenye hekima, utakuwa mwenye hekima. Tafuta kumcha Mungu show.